Hii mambo ya ADANI hii. Watu wameongea, wamesema Ruto ameuza airport, ameuza inchi. Propaganda ya inchi. Propaganda ya wakora. Juzi, Ruto anakuja bunge, amekataa mambo ya ADANI, amekataa mambo ya Ketraku. Kwa chini wananchi wame complain hawataki. Na nataka rais kama huyu ambaye anasikia kilio ya wananchi wake. Mimi nimepea Ruto eko ongera na pongezi kwa kusikia wananchi wako. Ile kitu mimi nataka wa Kenya wote kuanzia Mandera paka Busia, kuanzia Mikori paka Lodwa, wa Kenya wote turudishe mioyo zetu na akili, tupende nchi yetu. Kumenye vula hii onza kumini wa kukanga kako tele wanu kuna kukushima nebisa wala kumini na kukanga otisa kula pia kukwe mke nyuma mii wawe tuwe siwa la chasipi isya kani yekula musuwe kukushima sana. Endelea kubwa yetu. Kini ya kajiasi kale di.